Watu wa Homa Bay hoye, hoye. Watu wa Migori hoye, hoye. Watu wa Viga hoye, hoye. Watu wa Mombasa hoye, hoye. Mi president wenyu, nimekuja hapa kuelezea kwamba GMO, taleta GMO na maisha yatakuwa mzuri. Mahindi ya GMO haina shida yote, taleta humu nchini Kenya. Ah, president, umekataa hiyo mambo. Hayo mambo hatutaki hapa sisi. GMO tutamea matiti. GMO itafanya tumea matiti. Sisi wanawake bana. Tucheze na sisi. Siku baada ya siku, upinzani ukaingilia sasa. Tunataka unga. Tunataka unga, president out. Tunataka unga, president out. Tunataka unga, president out. Tunataka unga, president out. Watu wana akili? Mtu mzima anachukua kifuria sifuria na anatembea nacho. Mtu mkubwa anachukua kifuria na weka kwa kichwa anaongea nayo, anaandamana nayo. Hawana akili. Kitawaramba. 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 Hawajui wanachezea nani. I am commander in chief. I am in commander in chief. Kitawaramba sasa. Kitawaramba. Hawajui wanachezea nani. Hawajui am commander in chief of the armed forces. Watajua. Hawajui. Baada ya siku mbili sasa, gari likachomwa. Vitu zikachomwa. Wakaleta goons. Goons wakachoma vitu. Kwa hakika Kenya yetu ina mambo. Tuliambiwa itakuwa bottom up. Sasa imekuwa up bottom. Kwa hakika maskini ana chake.